Na tukiachana masuala hayo ya viongozi wa UDA, kwingineko ni kwamba wizi wa pikipiki umeongezeka katika eneo la Rombo huko Loitokitok, kaunti ya Kajiado. Naam, kwa mujibu wa hudumu wa bodaboda, pikipiki 11 zimeibwa mwaka huu huku kituo cha polisi cha Rombo kikikosa gari la kufuatilia pikipiki hizo ambazo huingizwa kutoka nchi jirani ya Tanzania. Biashara ya uchukuzi wa bodaboda ni maarufu sana katika miji na vijiji. Hata hivyo, wanabodaboda wengi wa Rombo kaunti ya Kajiado hukopa pikipiki hizo na kuzilipa kila siku. Biashara hii imewavutia wezi ambao wamewahangaisha wakazi wa eneo hili. Kulingana nao, pikipiki 11 zimeibiwa tangu mwezi Januari mwaka huu, huku mhudumu mmoja akiuawa eneo la Elerai. Jambo la ajabu ni kwamba mwili huo ulichukua muda mrefu sana pale kwenye korongo kwa sababu ya ukosefu wa gari ya askari ya kufuatilia kuchukua mwili huo. Wakora wamekuwa wengi wakiwinda hasa hii pikipiki aina ya TVS. Tangia pikipiki ya kwanza kuibiwa hapa, hamna hata moja imeshaipatikana na wala kurudishwa. Umenipiga zaidi ya mara tatu kichwani. Niliamsha pikipiki wakikimbia nao, nikaamka nikikimbiza pikipiki. Tufika tukakuta tukasikia imepandia na hapo White House, tukafuatilia. Lakini kinachotamausha ni kuwa kituo cha polisi cha Rombo hakina karandinga ambalo polisi wangetumia kufuata wizi wa pikipiki. Juzi tena pikipiki nyingine ikaibiwa. Tuliporipoti polisi, polisi walibuku tu kwa OB, lakini hawakuwa na gari ya kufuatilia wezi hao. Gari hakuna. Lipo gari ambalo ni mzee na halina service ya kutosha. Kwa hivyo ningependa kuiambia serikali yetu tukufu ni kwamba watupatie gari ambayo polisi wetu ambao tukiwapigia hodi pale ni kwamba wataweza kutusaidia kwa wepesi. Aidha, polisi wa kituo hiki hulazimika kukodisha pikipiki kwa shilingi 500 kila siku ili kuhudumia wakazi wa maeneo ya Rombo. Polisi tunafika pale kwa wakati ufao, lakini sisi wenyewe tukao kama mashahidi tunafika pale asema sasa tutakimbiza na nini. Tunajaribu kutumia vyombo vyetu vya usalama vya usafiri hivi pikipiki, kwa hakika ni hafifu. Uweza kuwabeba maafisa wa polisi, uwezi kuwabeba na pikipiki. Tungeomba tusaidiwe sana na gari. Haa, maskari yetu wakipewa gari wataweza kutusaidia kwa sababu kwanza Rombo ward ni kubwa, inaanza Ilasit mpaka Elerai. Watukumbuke sisi watu wa Rombo, manake napozungumza sizungumzi kwa niaba ya bodaboda peke yao, ila nazungumza pia kwa niaba ya jamii. Wakazi hawa sasa wanaitaka idara ya polisi kuimarisha usalama eneo hili kwa kuwawezesha polisi kupiga doria kila mahali.